Sibi, tena, msikiti. Wasakina. Wasakina peke yake? Msikiti. Msikiti wote ule. Ah, maliza hizo pilipili. Kula, kula. Kwa hivyo ni mwizi wa viatu mesikiti. Sema mimi mwizi wa viatu naiba kila mahali. Natumwa na Fredrick, sema. Sema, bosi wako aiba, achukua viatu wapi? Nani wa kutuma? Felix. Felix. Felix afanya kazi wapi? Feri. Feri. Auzia viatu wapi? Zile anauzia Feri. Ndiye apeleka Changamwe. Changamwe. Una namba zake za simu wajua kwa kichwa? Kwa kichwa sijui. Ehe. Asema, endelea. Kula kula, ziko tamu sana. Kula, maliza hizo oho. Hakuna chai hapa, maliza. Oho, sema Mungu sibi tena. Mbela mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Sibi, sibi. Maliza hizo oho. Hai, ina. Maliza. Oki, maliza wenda. Hakuna shida. Hmm? Maliza, maliza. Meza, meza, oho. Jisikilie tamu. Viatu vya kati vya 4000 auza shilingi 500. Fredi kamwambia kwenye simu. Ehe. Maliza pilipili baba.